kushurutishwa. Hata kwa kumwambia Mungu, bila kushurutishwa, makopo hizi. Na kubeba yeye mwenyewe. Ndio kitu. Na kuleta mali hapa. Ndio kile cha kaka. Instrument. Ndio. Save the life of this child. No. And be a great Bible. Let's give a big hand. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Actually, he's my senior pastor in Nairobi. Dad, to Pastor Charles. Katowunwa, Bishop Charles. Bishop Makomwanda. Askofu Makomwanda. I remember Pioneer sent him just to take me to the church, Pepper Church. He came to my home. Took me to Pepper Church, Kidurai 45. Before Pioneer died. She was like, I had to fellowship with her in Pepper Church. I'm humble today. Blessing kasa. Hizi sahau mzee wetu ambaye amekaa pale atakuwa baraka sana kwa hili kanisa. Gijite mwanjie. Na wote ambao wao. Wale wataka wao. Wale vijana nao. Kanisa mwanye ile ngoradi mari matope. Ambaye alikuwa anaitwa ya matope. Ndio maana wataka kuka matope kaja. Je, kuna wale kunianza kwa matope? Gijite. Wapo. Nasahau kweli. Mungu abariki sana. Hapa ni watimu atimu launches za Rio. Nimetoa. Basi alikuja. I want to talk about my painting. What part of what you put in my